Bro. Buddha. Bro. Ni aje? Uko fiti? Uko poa? Ni aje hivyo umelala hivyo vyote? Nilala tu. Nilala si jua ikuwe imewaka. Nilikuwa imewaka sana? Ilikuwa imewaka kidogo tu. Ndio sasa umelala at least, eh? Nikaona nilalale. Sasa bro, unajua mimi nimekuona tu umelala hapa nikasema acha nikuleteka lunch, sawa? Hii siku nilikuwa na feel kushare something with someone mwenye hakuwa anategemea anything just to remind them of God's love. So tulitafuta place ya kuketi and without wasting time nikamnawisha mikono. Mungu akiweka tick, unaweza toka kulala kwa jua hopelessly na immediately ufike kunawa mikono na dasani. So mimi kama waiter of the day nikaamua ataanza mchezo na appetizer. Akachukua tikitiki maji na akairarua raruraru and after a minute or two akamaliza na akatupa gekoro kwa dustbin. Now tukaingia the main course, nikampatia food na drink ya kuteremsha na pia nilikuwa nimejibebea drink yangu ndio nimkalishe tuchape story akikula. On the menu was bajia na chicken and of course gafirifiri. So akakula food yake tukiwa tu hapo tunachapa story and I am telling you guys, it was really enjoyable and therapeutic for both him and I. Now, aliniambia ako na familia na ati huwa anajaribu sana kumake sure watoto wanapata unga, but sometimes kama hii siku ni ngumu sana. I was touched, nikampatia kakitu kadogo ka unga, alafu nikataka kujua vile tunaweza msaidia. Sasa hawa watoto tunaweza kusaidia aje ndio kuwa unawashughulikia vizuri kila siku bila kulala kwa jua, yani uko busy. Tunaweza kusaidia aje? Mimi bila kunisaidia mkoko ningekuwa nayo, nikuwa na usa maji. Maana sayo niko busy, itaniweka busy. Juu kila dakika niko kwa kazi. Juu sikikuwa nikilala hapa kwa kajua. Yeah, so akanielezea vile anaweza tumia mkokoteni kubeba maji, mizigo, kuhamisha watu na vile inaweza change situation ya familia yake. Now, mkokoteni hatujawahi shindwa kubai. Inakuwaga 15 thao na logistics 3 thao, total 18. Ndio hiyo namba, tushikane mikono, tuchange pamoja, tubadilishe life ya Mwangi na ya familia yake. Kumbuka pia kushare hii video ni kuchangia.